petrol la kwenyo che bye bye amuine ngai ke mituran tundanya ongele ya nyinyo petrol la kwe Never man, never come to your Nevada. Come on, brother. I need to be man. Wait, hey, wait, hey. Bye.
Thank you.
Pasta amefika kwa uwanja na kila mtu anaweza muona. Shika kwa maringo na madaha. Hebu wapishangwe na vigelegele kwanza. Nasema sherehe tunayo hatuna. Chemu tunaye hatuna. Sema hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Aya DJ twende kazi sasa. Aya. Aya. Jeparepo. Aya aya. Hey Jeparepo. Aya na tu Jeparepo. Yo yo no. Aya weka tu mbona hivi. Yo yo no. Yono chela la Balene Asoi chikorendo Nasi taipe Ayy Ayy kanyaga Tune wangulis Ahaya Ije na leluya Ije na leluya Ele Yono chela Tuime pamoja ro Wale wanye kubo katika tuweka izi Kaimo angunge Weka tuna play Yono chela Ayye I'm gonna make you mine.
Nataka tuende, tuende wimbo moja ya kiwestern. Weka tu mungu moja hapa. Weka mungu moja mbele. Weka tu mado. Weka tu hapo. Sasa, nataka uanze kuchingiza hii mungu moja. Hapa, kile kuchingiza. Chingiza mungu moja. Uko tayari kupiga makofi sawa? Uko tayari kupiga makofi? Makofi! Oh,
Ay, ay,